Tunaelekea moja kwa moja huko Nakuru kwa mwandishi wetu Marian Nyambura, tupashe hali ilivyo kufikia sasa. Swale, ni kwa kweli kuwa kwa takriban zaidi ya saa tano hivi kumeshuhudiwa maandamano ama maafisa usalama wakikabiliana na waandamanaji ambao walijitokeza mapema leo kuanzia mwendo wa saa tatu hivi wakijitokeza katika maeneo manne. Eneo hili tuliko ni eneo moja la Pondamali, tukashuhudia pia waandamanaji wakijitokeza na kufunga barabara katika eneo la industrial area Shabab na vile vile eneo la Koleni. Kwa hivyo maeneo hayo manne yaliyo katika eneo bunge la Nakuru Magharibi shuhudia hali tete, ambapo tangu asubuhi waandamanaji wamekabiliana ama maafisa salama wamekabiliana na waandamanaji hao. Tumeza kuzungumza na baadhi yao na vile vile pia katika eneo hili tulipo ni eneo moja ambalo kama unaweza ona mpiga picha wangu anaweza kuonyesha ni kuwa ni hoteli moja katika eneo hili la Pondamali ambalo tayari tumeona ama tumeshuhudia uvamizi ukifanyika hapa, na ni swala tu ambalo tumeza kuliona katika maeneo tofauti. Hoteli hii tunarifiwa kuwa ni mbunge yule wa Nakuru Magharibi Samuel Arama, ambapo hapo awali tulizungumza naye na akaweza kutueleza kuwa ni swala ambalo anasema kuwa baadhi ya wale ambao waliweza kutekeleza hii wahuni wakajitokeza na kutekeleza hali hii akitaka usalama wa imarisho katika eneo hili la Nakuru Magharibi. Kwa hivyo ni picha tu ambazo unapata ni hali hii ikionyesha hali ilivyo hapa katika kaunti ya Nakuru ama hususan Nakuru Magharibi. Na vile vile pia tukiweza kuona baadhi ya waandamanaji wakiweza kukamatwa katika maeneo tofauti kutokana na hali hii ambayo inashuhudiwa. Na vile vile pia tutazidi tu kusubiri kujuza mtazamaji wetu mengi zaidi. Kwa sasa mambo yakionekana kuwa yametulia kidogo, ila katika kaunti hii naweza sema kuwa yanatulia kidogo, kisha baadaye tunaweza kuona waandamanaji wakirejea barabarani, wanawasha moto barabarani, baadaye maafisa usalama wanakabiliana nao kutumia vitoa machozi na kisha baadaye wanatawanyika. Kwa hivyo ni swala tu ambalo tumekuwa tukiliona tangu mwendo wa asubuhi, na kufikia sasa tukiona baadhi ya watu wakikamatwa, zaidi ya watu wawili hivi katika maeneo hayo manne ambayo niliyataja. Lakini tutasalia papa hapa na kujuza mtazamaji wetu mengi zaidi, na pindi tu ambapo mambo yatageuka tutakuwa papa hapa na kuonyesha mtazamaji wetu moja kwa moja na hatua kwa hatua kile ambacho kinaendelea hii leo, siku ya kwanza ya maandamano ya upinzani wiki hii.